McLaren Films wakishirikiana na Malakisi Muslims High School wanakuletea Asali Chumvi, filamu ya kusisimua, kuelimisha na kuhamasisha. Ina ucheshi roho niweze kumshinda shetani epapa uadui. Toka nje, toka nje. Wewe mkanya mtoto wako, mtoto wako anafanya mtoto wangu na asomi shuleni. Maskini. Ah, siwezi karibia hii nyumba ya kuku ama nini. Mi siwezi ingia nyumba kama hii. Uwajibikaji. Tabia lazima hatutaweza kuentertain kwa hii shule. Lazima watoto waitwe wakelezeni kwa nini walinakilia na kazi hiyo. Ulaguzi. Mulifikisha mzigo wangu? Ndivyo boss, tumefikisha. Na ni kama nasikia kuna maneno mnaongea huko nje. Tunaongea kitu chochote boss. Kuna maneno nasikia sikia huko nje ukiongea. Hapana boss, kwa sababu hiyo mzigo ilifika salama, alafu wale jamaa wa mashariki wakasema kwamba kesho tutaukia asubuhi tupeleke mzigo mwingine wenye umebakia, alafu tuwapatie asubuhi. Mzigo wangu ikikosa kufikishwa, nitakulaumu wewe. Ndivyo boss. Umesikia? Ndivyo. Na wewe mbona huwa ukui kwa kazi siku nyingi? Kana mwesi. Mbona ukose? Mimi sitaki watu wakuregarega, umesikia? So, kuwa kwa kazi kila siku. Na mengineyo.